Jina naitwa Mheshimiwa Agnes Wachira Shira, ni MCA wa kuteuliwa hapa Nyeri County. Kwa leo tumekuja kuongea na wasichana wenye wanamaliza class 8 kuhusu menstrual hygiene, na pia vile vile tumeona tuongee na vijana wale wanaenda kumaliza exams pia, because tumeona kuna gap kwa ile mentorship ya boys. So ndio maana tumeona tukuje tuongee na vijana mentorship ya boys pia, so that tuweze kuwa prepare wanapoenda hata jandoni. Kwa hivyo niko na mchungaji na pia niko na health professional ambaye ataongea nao kwa undani mambo ya usafi, mambo yale atatarajia wakienda huko nje ya shule. Ndio maana tuko hapa. And tena kwa muhimu, vile nimeanzia na hii shule, hii ndio ilikuwa shule yenye nilikuwa nasomea kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8. Kwa sasa nimeuanzia na shule yenye nilisomea, na nilichukua hii cue kutoka kwa Mrs. Dorcas Rigathi ambaye amesema ameanzia mentorship program ya boys, na kutoka hapo natarajia tutatimiza shule kadhaa ndio tuweze pia kumend hiyo gap, because wasichana pia wameenda hatua kadhaa mbele. Unapata vijana wetu wako frustrated, so tukishirikiana na wadau wengine tutaweza kusaidia vijana. Na pia ningeomba kwa unyenyekevu sana wale father figures kwa society waweze kumenta vijana, wawache kuwaachilia, because unapata vijana hasana sana wanaathiriwa na madawa ya kulevya, wanashikwa na stress kwa life, unapata hata suicide cases mingi. Sasa hapo ndio maana naomba kwa unyenyekevu sana, father figures, brothers and sisters, wale wako na vijana nyumbani, tafadhalini wacheni kuwaachilia. It is always very important to know what.